Na wakazi wapatao 4,000 kutoka kijiji cha Malkloroti, wadi ya Mahoo, eneobunge la Taveta, kaunti ya Taita-Taveta, wanaendelea kuhangaika kutokana na ubovu wa barabara ya kutoka Njukini hadi Taveta. Wakulima na wafanyabiashara wanaendelea kukadiria hasara kwa kukosa kufikisha mazao na mizigo yao sokoni. Mwanahabari wetu Keith Simiu amezuru eneo hilo na kutuandalia taarifa hii. Wakazi wapatao 4,000 wanaoishi katika maeneo haya ya Malkloroti, wadi ya Mahoo katika eneobunge hili la Taveta, kaunti hii ya Taita-Taveta, wamezidi kulalamikia ubovu wa barabara hii haswa msimu huu wa mvua kutoka eneo la Njukini hadi Taveta, kwani barabara hiyo imezidi kuwa changamoto kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka shambani hadi masoko haswa kwa wanabiashara wa eneo hili. Nimepata tu fursa kuweza kuzungumza na baadhi yao na hapa hisia zao. Ila mafanikio yanatokana na hii barabara. Vyakula vinatoka sehemu ya huko Rombo, Njukini nzima. Yaani ukitaka kushiba ni sehemu ya Njukini kuendelea, na barabara hii ina mafanikio makubwa. Anastahili kuangalia hii barabara. Anastahili kuangalia wakulima wa barabara hii ambao wanaopitisha mazao. Maana barabara hii inashibisha watu Nairobi, Mombasa, hata ngambo ile ya Tanzania. Kama tatu Lerai. Lerai daraja imeundwa, daraja sijui ni serikali gani. Daraja imepasuka. Magari yote imeanguka, imetikitiki maji, imeoza, melon, nyanya zimeoza, kitunguu, ama matajiri kina Isaya Mutiso analalamika bana. Manyanya zinaharibikia njiani, matingatinga zote zimpaka zinakwama. Tingatinga hata yenyewe inakwama. Nimekaa Malkloroti mwaka wangu wa tatu. Changamoto tunapata na hii barabara ni hasa wakati kumenyesha, gari zinakwama sana. Sasa mifugo ukipata kama gari zinasafirisha mizigo ambazo ni perishable, unapata kama zimekwama hapa zinaharibikia barabarani, wanabiashara wanapata hasara kubwa sana. Tunaomba kwa serikali ya kaunti na serikali kuu, jamani, tengenezeni barabara ili iharakishe usafiri. Biashara nyingi za wakulima zimekwama. Toko niambia ushuru wa kaunti unalipwa namna gani wakati nyanya imekwama kutoka Njukini mpaka hapa nani kalamia ya mwisho. Huo ushuru unalipwa namna gani? Tunataka watengeze lami kutoka huko mpaka mahali kunatakana. Hata kama ni maramu ya tarura, watengeze maramu ili ushuru wa kulima waweze kulipa ushuru. Hayo ndo yangu. So ni ombi langu kubwa kama serikali ya kaunti inaweza shughulikia hizi barabara, iziweke lami, sio maramu, lami. Ziwekwe lami ndo ili at least usafiri ukue vizuri. Unaona kama kuna lori hapo nyuma, lori kama tatu huko juu zimekwama zote. Mzigo huo utaharibika. Kama ni tomato zikilala ndani ya container, kama zina freezer zitaharibika. Mbao zimetolewa na wakazi wa eneo hili huku wakitaka sasa suluhu ya kudumu kwa changamoto hii ya barabara hii kutoka Njukini hadi Taveta. Kate Semiu, Runinga Citizen, kutoka eneo hili la Malkloroti, wadi ya Mahoo, katika kaunti ya Taita-Taveta.